Na mimi nataka niwaambie viongozi wanaume. Kiongozi mwanaume ambaye anatukana mama, huyo hafai hata kuongoza zizi la ng'ombe. Any man who abuses women is not worth any form of leadership. In fact, is an embarrassment and a disgrace to the whole nation. You cannot abuse our mothers. You cannot abuse women. It doesn't matter what it is that you are looking for. Na ndio mimi nasema, kinyume na wale wanaotukana kina mama, nyinyi watu wa Kajiado East, mulisimama kidete na mukasema tutachagua mama. Na mukadhihirisha ya kwamba haikuwa kwa bahati, mukachagua tena. Akachaguliwa tena. So mimi nataka niwaambie pongezi watu wa Kajiado.